Nadhani muungano imeachieve vitu mingi. Kwanza kuweza kukua sauti ya wanyonge, sauti ya watu wa kijiji. Watu wanaweza kujieleza, na kama ni shida, kama shida za maji, tuseme kwa mfano kama Mathare tulikuwa na shida ya maji, na ni kupitia utetezi wa muungano, himizo zile tulifundishwa kwa muungano na utetezi wa muungano ndio tukaweza kupata maji pale. Kwa hivyo katika muungano tumeweza kusaidia jamii kupata maji. Kama Mathare tuna maji water kiosk karibu 14, na ambazo muungano ndio iko karibu nusu yake ni ya vikundi vya muungano. Kwa hivyo muungano imeweza kuleta washikadau waweze kupatia watu vitu kama maji. Na pia tumekuwa tukitetea kama vijiji zingine, nionge area zingine, tuseme area zingine kama Huruma, unaona imeweza kupata manyumba kupitia muungano. Kwa hivyo muungano imeweza kusaidia watu kupata manyumba, kupata maji, na pia kuwa sauti. Sasa ile watu wanadhulumiwa, kuwa sauti ya wanyonge. Watu wanajua haki zao.